We will revisit this matter. Karibu sana. Mombasa, mambo. Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Waswahili usema kila kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho, sivyo? Sasa mimi leo nataka kwanza nitoe shukrani katika dhati ya moyo wangu kwa miaka 10 ambayo mmenipatia nafasi niwahudumie kama gavana wenu. Leo hii mimi napeana kigongo ama kijiti kwa ndugu yangu Abdusamad Sharif Nasir. Yale ambaye tumeyafanya. Na nina imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambayo tumefanya sisi. Sisi tunako mimi na kuombea Mungu. Mungu akupatie hekima, akupe busara, akupe uwezo, akupe ujasiri, usimamie watu wa Mombasa kwa hali na amali. Mimi nina furaha sana kwa sababu unapeana ugavana huu kwa ndugu yangu na rafiki yangu. Watu wengi walikuwa wanamuita Karagosi, Kikaragosi. Wanamuita project. Hata wengine wako hapa tu. Baadaye walibadilika wakamjoin. I want to tell you. Mimi nataka niwaambie nyinyi hapa. Niwaambie nyinyi hapa. Mimi nina imani kwa Abdusamad. Na leo nasema hapa Mombasa mchana. Sitoingilia serikali yake kwa njia yoyote. Nikiwa na shida kama raia wa Mombasa nitampigia. Mkutano wetu utakuwa ni wa kirafiki na kidugu tu. Si serikali sasa ni yake, afanye kazi ya ugavana peke yake. Mimi nimekuwa kuanzia leo former governor of Mombasa. So muniacheni nipumzike. Si namna hiyo? Yale tumeyafanya. Masipitali tumejenga, mashule tumejenga, barabara tumejenga, na kazi mingi sana tumefanya hapa. Na nina imani kwamba Abdusamad ataendeleza, sivyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mimi nimehudumu kama mjumbe wa Kisauni miaka 5, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikahudumu kama gavana miaka 10, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa niko katika mpango wa kujipanga siku za usoni. Tumeleona? And therefore, ndugu yangu nakupa hongera sana. I was joking with you. Sahii mimi ndugu yangu, the only call you'll get from me, kama kuna taka barabarani nakupigia wewe Abdusamad. Mimi simo tena. Musiniulize mambo ya takataka. Musiniulize mambo ya mabomba ya maji. Muulizeni Abdusamad Sharif Nasir. Nataka kusema siasa imeenda vile imeenda, na nataka munisikie. Siasa imeenda vile. Juzi nilivyokuwa nyumbani kwangu, iko mjumbe mmoja ya UDA alinitumia mimi message. Akanitumia mimi ka video cha campaign, yale alikuwa anasema katika campaign. Na akanambia, sasa unasemaje? Nataka nimwambie kuwa katika upinzani sio kifo, my friend. Being in opposition is not death sentence. Na nikamwambia huyo mjumbe, tafuta fala wa kutisha, lakini sio mimi, my friend. Tumeleona? Na nikamwambia wewe kwanza ni mjumbe mtu mdogo sana. Hiyo kazi nilifanya miaka 10 iliyopita. Huwezi ongea kitu mbele yangu. Tumeleona? Na nawaambia wajumbe wa UDA, wasitufikirie sisi, wewe usicheze na sisi. Yaani vijidude vidogo vidogo vina mdomo vya kuongea kuliko tabosi yao. Wao kiangalia mimi ni mtu wa kutishwa na mjumbe mimi.
wakati mimi Hassan Ali Joho niitishwe na mjumbe wa UDA kwenda zako wewe mjumbe. Mimi niko Kenya. Kenya ni nchi yangu. Sihami. Niko hapa hapa. Tutapiga siasa hapa hapa Kenya na watajua hawajui. Watajua hawajui. Ubaya haa watu hawatujui sisi. Kuna watu wa kutisha na kuna watu huwezi kuwatisha my friend. Tumeelewana paka hapo? So nataka niwaambie sisi hapa tuko imara. Tuko nini? Imara. Na nyinyi wananchi naomba muwe nini? Imara. Serikali ikiingia ina majukumu. Sivyo? Lazima tuiangalie na tuikosoe pale ambaye wanakosea. Wakifanya vizuri, tunawaambia hapo mmefanya vizuri. Wakifanya vibaya, tunawaambia mmefanya nini? Vibaya. Ndio leo mimi nasema hapa nina furaha kwa sababu bandari imerudi, tumeelezwa hivyo, lakini tutaka tuione ikifanya nini? Kazi. Jana nimeuliza watu wa bandari kama wameanza ile amri walipewa na rais juzi. Wakasema ati wanangoja formal communication. Mimi naambia tunawaangalia namna hii. Tulisema bandari irudi na imetangazwa huko Nairobi irudi, kwa hivyo irudi. Watu wetu wafanye kazi, sivyo? Tumekubaliana. Mimi naomba na mwisho kabisa. Sisi wote kuanzia ndugu yangu Harub speaker na MCS wako, wajumbe walioko hapa, wafanyi biashara walioko hapa, my brother Said Bajaber na Mustafa, you'll mobilize the business community. Na sisi wananchi wote, tafadhali siasa imeisha. Majukumu yetu ni sisi kuja pamoja, tumsaidie gavana wetu apeleke Mombasa mbele. Tumeelewana paka hapo eh? Mimi sitaki kusema zaidi hapa, lakini natoa shukrani sana. Natoa shukrani sana. Nilivyosimama Your Excellency Mother Karua and Mheshimiwa Stephen Kalonzo, when I stood the first time, watu wengi walikuwa wananiambia wewe West Oboa. Wengi tu sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikatoboa mara ya kwanza, na mara ya pili nikashinda kwa kishindo kikubwa sana. Ndio vile vile nasema hapa leo, iko siku hata mimi nitapigania urais wa kitaifa katika nchi. Waelewe hiyo? Siku zetu zinaku? Najua hapa kuna wageni wengi wangependa kusema, if you allow me, ndugu gavana na viongozi wangu, Mother Karu and Stephen Kalonzo Musyoka, on behalf of all MPs and senators, ningeomba tu nimwalike mmoja tu. Sivyo? Na ningependa nimwalike my brother Ledama Olekina. Haya, wananchi wa Mombasa, hamjambo.